Mimi hapa ofa nimesema kwamba tutapata kujua kila wiki aina hizo cha uchawi kwanza na watu wajifunze aina pia za mashetani na mambo mengine. Lakini sasa hizi nataka unitajie aina mbili za uchawi ambao umeniambia kuna uchawi 410 zilizonivutia kwamba nataka unanipa vitips kwa kila siku kidogo kidogo tu. Atakuwa na katunda na kurekodi, lakini leo nataka kidogo tuambie mbili na namna gani chawi hizi zimejitokeza kwa haraka tumalizie na hapo kwa leo. Katika aina mbili za uchawi ambazo nitazitaja leo, ya kwanza unaitwa al-khadhafatu rahmia. Na mtazamaji kama atajijuaje kama yeye pengine amesumbuliwa na uchawi huu. Huu unapelekea kwanza kuwa na matatizo ya tumbo kufura. Ninaposema tumbo kufura, kujaa. Kwa kadri siku zinavyoenda unaweza kukuta tumbo lako linajaa. Linajaa kupita kiasi, kama gesi sio gesi. Utafika hospitalini utapima vidonda tumbo havionekani, uvimbe hakuna, lakini bado utakuta tumbo linajaa kila kukicha na hamu ya kula inaondoka. Haitoshi hiyo, dalili nyingine unaweza kukuta nyayo za mtu ambaye kwamba uchawi huu zina rangi, aidha zinakuwa blue ama njano. Halikadhalika ile tumbo lilojaa ukiligonga wakati mwingine linajilia kama mfano wa ngoma. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba ana mgonjwa wake kwamba ana dalili hizi aelewe kwamba amesibiwa na uchawi wa namna hii. Na wakati mwingine anaweza akahisi hata kitu kito tumboni kinatoka tumboni kinapanda mpaka karibu na kooni, kinapelekea kukaba, baadaye kinarudi tena. Kana kwamba anataka kutapika lakini anashindwa kutapika, baadaye hali inarudi tena tumboni, lakini vile vile hamu ya kula inaondoka, tumbo kujaa, maumivu ya tumbo, nyayo vile vile linabadilika. Huo wa kwanza. Huu ni wa kwanza. Al-khadhafatu rahmia ni uchawi ambao ni wa hatari mno. Tupe wa pili wewe. Uchawi uko mwingi. Una uchawi wa kufarakanisha ndoa. Uchawi wa tafriki, kufarakanisha ndoa. Ndoa zetu nyingi leo hazina upendo. Ndio. Na ukimuuliza mtu wewe una mume anakwambia ninaye, wewe una mke anakwambia ninaye, unampenda anakwambia hata sijui. Umekaa naye wa nini? Na inafika hatua mwanamume anaweza kumwangalia mkewe afa kajiuliza hivi hapa anaenda mbele au anarudi nyuma huyu. Yaani kapoteza mpaka kule kushaini, hakupo tena. Tayari hawa wameshapigwa uchawi wa kufarakanisha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratul Bakara aya 102, yufarrikuna baina almar'i wazauji. Uchawi wa kufarakanisha ndoa. Dalili zake zipoje? Kwanza, mwanamke au mwanamume anaona dhiki sana mumewe akiwepo. Yaani anaweza mume akawepo nyumbani akamuita mkewe, mke wangu njoo. Nikishasema akamuita mkewe inafahamika. Mke wangu njoo, basi yule mwanamke mara kabeba mtoto, atafagia, atasogeza TV, atawasha, atazima, anamkwepa. Anaona dhiki sana. Lakini akiondoka anampenda. Hii la kwanza. Lakini la pili anakuwa na ugonjwa sana wa wasiwasi. Na hii upelekea mpaka kuingia wale mashetani mahaba. Muda wetu ndo hivi, lakini katika hizo ofa ulizotupa hizo. Hapa ofa mtakuwa mnatajia watu wangu wajue kila uchawi ili ajue kwamba hapa nahitaji maombi ya haraka. Leo mtu anakwenda kitandani, anapanda kitandani vizuri. Basi kitendo cha kulala tu, akijinyosha tu pale kitandani anakoroma kabisa. Maana yake nini? Huyu kasharogwa, huyu machawi haya. Aidha uchawi huu karogwa na mashetani, aidha na wanadamu kwa ajili ya hasadi. Maana hasadi ziko kote pande mbili. Sasa kwa sababu anapanda kitandani na kwenye ndoa ndo kwenye uimara, anapewa usingizi mzito, anakoroma tu. Inakuwa ugomvi. Kila nikimwambia mimi nikipanda kitandani anakoroma, kipanda kitandani anakoroma, huyu atakuwa ananisaliti. Tayari nyinyi mmeshapigwa tafriki ya kufarakanisha. Mwingine anaweza akawa mmewe au mkewe yuko mbali akamwaza sana, akimsikia tu anarudi, wageni wamefika nyumbani kama ni mwanamke. Kama mume ndio anarudi, wageni wanaingia ghafla. Nikisema wageni, lugha ya pwani itakuwa imefahamika. Wageni wamejaa, hakuna tena safari. Kwa sababu wageni wakijaa nyumbani uwezo ukawaacha nyumbani ukaondoka. Hii ni maradhi yake. Wewe kama unajihisi kabisa umo kwenye ndoa, alafu ile ndoa yako huipendi, basi jua wewe umehasidika katika ndoa yako. Kwa sababu hasadi madhara yake ni manne, nimalizie ili nimpishe mwalimu hapa. Madhara yake kwanza uleta chuki katika ndoa, katika mali, katika afya, la pili katika upendo.
Sasa katika ndoa na katika afya unakuta kila siku anatibiwa, kila siku anatibiwa, kila siku anatibiwa, hapoi. Na kila siku anaenda kwenye dua. Anakwenda kwenye dua, anakwenda huku amechinja kuku, amefukia vichwa vya kuku, ametupa huko, lakini haponi. Lakini uchawi uko aina nyingi. Hata ulimbwata ni uchawi na ambao huwa wanafanya kina mama kuwafanyia waume zao ili wapendwe. Leo tusiguse huko. Nimesema 2 leo ambayo nyingine nimesema tutakuwa tunakuja kama tips tu, mtakuwa mnawaambia zinakuja hapa kwenye Ng'aring'ari ili watu wangu wapate ofa ya kujua aina zote za uchawi na zilivyo kule mtaani. Na maana watu wanagombana siku hizi na waume zao kidogo, maana hivi kumbe kuna mambo yapo au watoto wao wana matatizo. Yote tutajua kwa sababu najua mmesema uchawi 410 basi lazima mtu tamgusa moja kama si zote kama zote ataondoshewa basi itakuwa heri, lakini zote 410 utakuja kuzisikia hapa kwenye Ng'aring'ari kama tips za kila siku ambazo kila wiki ambayo watakuwa wanazitoa hawa mabwana kutoka hapa Tandika.